Karibu katika Jifunze na Lisale. Katika siku ya leo tutajifunza jinsi ya kufanya installation ya IDE ambayo tutaitumia katika kuandikia kodi za C na kodi za C++. Kwa hiyo tutatumia editor moja ambayo tutatumia kufanya compilation na kurun program zetu zote. Kwa hiyo katika kuna program nyingi za kutumia, kuna code block ambayo ni maarufu sana, inatumika sana kwenye ni IDE maarufu ya kuandikia kodi za C++ na kuandikia kodi za C na language nyingine inaandika pia. Lakini katika video yetu hii tutakuwa tunatumia dev C++. Kwa hiyo nai recommend kwa sababu ipo very simple kutumia, na kwa beginner ambaye anaanza kuprogram C na C++, hii ni IDE nzuri sana. Kwa hiyo tutaingia katika website, tutaidownload, itaanza kudownload, then tutaisubiria imalize kudownload, then tutaendelea. Hiyo baada ya kumaliza kudownload utaiclick program yako, uta click yes, then itafanya unpacking. Tutaisubiria imalize kufanya. Then uta click okay, agree, next. Kwa hiyo hapa IDE yetu itakuwa imemaliza kufanya installation. Uta tick run dev C++, uta click finish, then utachagua language yako, uta click next, then tayari program yetu itakuwa imeingia. Kwa hiyo kutengeneza file mpya utakuja katika this icon au utakuja katika new source file. Hapa ndipo tutakapoandikia kodi zetu, then tutakuja katika editor options, katika fonts tutaongeza hati, tutaweka 15. Okay, kwa hiyo hapa itakuwa tayari tumemaliza kuinstall program zetu. Kwa hiyo file yoyote ya C ama ya C++ ukitaka kusave utakuja katika saves, then hapa chini utachagua either unataka ya C, uta click C au unataka ya C++, au kama unataka ya C uta click save as type, utaweka yes, C source file. Kwa hiyo katika video inayofuata, either kama unajifundisha C ama unajifundisha C++, tutaendelea katika tulipoishia hapa. Then tutaangalia jinsi ya kuandika program ya kwanza, jinsi ya ku output data katika program zetu na jinsi ya kuingiza data katika program zetu. Asanteni na tukutane katika video nyingine.